Babu Tale kuhusu kumsaidia Founder TZ. Sasa kitu cha pekee zaidi ni kwamba hapo awali Babu Tale aliweza kutoa ahadi kwamba atakuja atamsaidia nyimbo moja na nyimbo moja audio na kumsaidia video moja. Lakini kitu cha pekee zaidi kwenye interview iliyofanyika ndani ya The Switch kwenye Wasafi Media, Babu Tale alisema kuwa Founder TZ yeye atamsaidia nyimbo 4, yani EP, kutengeneza EP yake, ambayo ndani ya EP hiyo Babu Tale atalipia video moja kwenye EP hiyo ambayo yeye Founder TZ ataamua kuzifanya hizo ngoma 4. Sasa hii ni zawadi kubwa sana kwa Babu Tale ambayo ameweza kuitoa kwa Founder TZ kufuatia kile ambacho watu wengi zaidi hawakuamini kwamba Babu Tale anaweza kufanya hii yote. Lakini huu ni upendo wa Babu Tale kwa Founder TZ kutokana na kile ambacho Founder amekuwa nacho, kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki. Hivyo Founder TZ ameweza kubarikiwa EP moja yenye nyimbo 4, na katika nyimbo hizo 4 Babu Tale ataweza kumlipia video moja ambayo Founder TZ ataifanya. Lakini pia Babu Tale aliongeza kwa kusema kuwa yeye hakuwahi kuamini msanii yeyote yule ambaye alikuwa akimfuata na kumuomba kwamba amsaidie, kwa sababu huko nyuma alishawahi kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku ikaishia kwenye lawama na matusi kutoka kwa watu mbalimbali, kama maisha ambayo binadamu yamekuwa yakiendelea. Lakini Babu Tale amesema kuwa yeye mwenyewe ameamua kujitoa kumsaidia Founder TZ kwenye hili, na ameguswa kutoka moyoni kwa sababu ametaka kumsaidia, ameamua kumsaidia kutoka moyoni kwa sababu ya kipaji chake ambacho yeye Founder TZ anacho.